ambayo huwezi ingilia tu kwa sababu wewe ni young upcoming artist. Unataka kuinuka, ufanye vile unataka. Utashitakiwa na utafungwa. Kuna red fine. Kuna fine up to 1 million. Na bado itabidi hiyo wimbo yako version ndio umetoka itolewe ifutwe kabisa. Even after that. Na bado after hipo kifungo ni 4 up to 4 years.